At the time is now over. He is now our position in Jesus' name. We thank you for God bless you. Thank you, Lord, because we are getting there. We are getting there. We are getting there. It is our time to get there. Let us celebrate in animals because you know we are. And I'll prepare my report. You sent us to bring you a report. We are coming with it. You are coming with a report. Finally, it has been long. You don't have been at three. Yes, tunaona vizuri. We are still our prayers and our hands. Before tuingize maswali tunaona maombi imejibiwa. And our hearts. Those people wanaenda kupigana kila siku. They have weapons, they have everything. Na sisi vile tumekaa hapa kwanza tumechoka nguo zetu tumeraruka, vieta hata tujaibadilisha hizi hatuwezi fika. Hata swali moja. Wakati mtoa kana, uko unapeleka. Kadu mtoa hiyo nje. Kana na sisi tuende kana. Hiyo ndio kadu uko naenda. Yes. Mimi nakuuliza. Hata kama ni hiji kuli. Sisi tutaenda. Sisi tutaenda. Unaenda wapi? Unaenda kili. This is from that land. Haya ndio matunda kuna mate, machungwa, maziwa nimekunywa ya kutosha. Na bado hazijaisha. Pia niko na zingine naweza kugawii kile. Iko ndio hii. Shika hii matunda. Haitani hata kupatia mtu. Sio yako peke yako. Ujue land iko namna gani. Ujue sasa wale wameleta hiyo ripoti wote wamekuwa watu wa kuogofya. Hapa ni maembe na machungwa. Tafadhali simishike. Nimekuwa nikila juu ya mwembe huko juu nikiwa cross legged. Yeah. Cross legged. Yeah. Kutu hiyo
hiyo lunch ni lunch mzuri. Yani iti ambayo ni lunch hivi. Hivyo mnasikia eti kuna milima na mabonde. Haiko. Angalia mimi vizuri na uniangalie vizuri. Waangalie mwenzangu hapa toa ripoti yake. Unaona hii kama ameshika ni mbuzi? Unaona hii? Hii ni nini? Hili fruits, na ni mboga. Uko na wambia, siogope tweneni. Tweneni, tujione. Hawa umeleta ripoti, mbaya. Na sisi tumeleta ripoti, askari wendo. Hallelujah. We thank God because of the report. We thank God because of the youth. We thank God because the word of God says in the book of that is chapter 10. Tunashukuru Mungu kwa sababu katika kitabu cha Danieli kifungu cha 11 mstari wa 32 that those who shall know the Lord their God, wale ambao wanamjua Mungu wao, they shall be strong, watakuwa wenye nguvu, they shall do exploits, watafanya maajabu. And the same thing as a church we are believing, na hivyo hivyo kama kanisa tunaamini, even if there are bad reports all over, hata kama kuna ripoti mbaya kila mahali, we shall be strong, tutakuwa wenye nguvu, we shall have the land, yeah. And we shall do exploits, yeah. And the Lord bless you in Jesus' name. Amen. Makofi tafadhali. Makofi kwa vijana. Amen. Amen. Asanteni vijana. Tumekula matunda hapa. Tumekienjoy. Asanteni vijana tafadhali kwa hiyo huduma yenu. Simulete skiti ingine sande. Ambayo inafanana na hiyo. Ambayo iko na matunda. Tuwapigie tena vijana makofi jameni. Thank you so much. Now in the house. Katika nyumba. Hey. Yeah. Tulisema mother is in the house. Tukasema wageni wamefika. Lakini kuna mtu mmoja ambaye hapo amewasili. Lakini saa hii ameingia kwa nyumba. Ako ndani. We want to appreciate the presence of our dear pastor Reverend James Gekko. Hayawi. Aha. Mwisho huwa.
People we cannot ignore. People who are very important as far as their family is concerned. They give us security. Now we want to bring on stage men's fellowship. Niliona Anderson alifuzu juzi, labda amesahau. Hata wale wako nje Ashes. Ashes. Unajua nini ndio unaweka Anderson? Unajua wanaume ndio unaweka security lakini tunawasubiri hapa. Wanaume wanatembea. Wako ngangali. Men in the house, me being part of them. Amen. I join the team. Give this microphone to our dear brother. Oh, kuna microphone tayari. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hawa ni wanaume, si wazee. Ndio upendo wa wazee pale. Wazee. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume na mzee ni wewe. Bwana sifiwe. Tunataka tuchezewe kipo, kuna wimbo ambao tutaimba ambao unasema moyo Yesu moyo. Hallelujah. Moyo Yesu moyo. Msiangalie sauti kama nani. Sauti nzito. Sauti nzito sikile. Bwana sifiwe. Utaona hapa, ndio nimesema hawa ni wanaume si wazee. Utaona vile watafanya. Na kama umekaa hapo, okay. Yeah.
wapi? Mahali kwingine wapi kuna raha kama hii? Niende wapi? Yaani naienda yote na vijana wangu wako pale. Anaona dadi. Wewe. Let's put our hands together as we welcome ushers in the house. Ushers in the house. Ushers. Tunaona yule ndugu aliitwa KCB. KCB. Kwa Kenya komashio lakini hivyo gali hivyo gali metokelezea hivi karibuni hivyo namba mpya kwa hii kanisa hundi amefanya winning latest yaba kwa hivyo ni KCB lakini mta mwona mke wake maana yuko hapa kwa kikundi hiki yako kwa department singine asante wapigie asho asho hawa na watu wa mungu saingine wanajirasimisanga kufa smile hata zaili hakuna hivyo kukaribise kwa hivyo Okay, bwana asifiwe. Sisi ndio ushers. Na kwanza maybe kuna watu hawajui majina. Huyo amesimama hapo anaitwa Baba Yudia ama Titus. Hapa tuna Eda Juma, Mama Paul, Bini Masi, Addison, Mother and Purity, Loda, Baba Mike, Neri and Jedi. Bwana asifiwe. Amen. Tutaimba hivyo so that tuone mfikiria ya kwamba sisi kazi yetu tu ni kusalimia watu pale, kuwakaribisha hata kuimba tuwajue. Okay, tutaimba wimbo ya kigosho. Leo naona it's like Kikuyu imeflow. Mama, I'm going to go to the house.
Asante. Now, tukumalisia katika orodha ya hiyo kipindi, tungependa kualika watu ambao ni wa maana sana katika nyumba na ni Sunday Church. Tuwakaribishe Sunday Church wanapolete makipuki Sunday Church. Lakini we thank God, the others were in the kitchen and all that. But for now, tuko na skit kidogo ambayo for the sake of time, tutaomba hatutakuwa na interpretation. Ndio tutaifanya tu. Tutaomba sababu tumeona tuko na mama, tuko na shosho in the house, lakini tunaomba tu roho ataleta ufunuo, ataelewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitamwalika mwalimu Karo, mimi naitwa Simon Kimani. Na kuna wale wengine tuko nao ili aweze kuendelea. In front of you is a Sunday church. Let me present to you a Christmas kit. So sit back, relax, enjoy. Welcome. Yeah. Facebook, Twitter, WhatsApp, what up? There was a meeting in heaven. God asked, who shall I send to save my people? Jesus said, go. Say to Jesus, I will send you to my people. Are you ready to respond? Who am I to say? Send me Lord, send me Lord, send me Lord, who
meetings. Do not be afraid. For the Lord is with you. You are going to conceive a child and you name him Jesus. The Holy Spirit will come upon you. The power of God will overshadow you. In fact, your cousin Elizabeth is already 6 months pregnant. Let it be so. 3 months and I think I have to take me. This is Mary, I'm coming from Nazareth. Listen, go away. Hey, someone, how may I help you? Is there any room?